Naitwa Profesa Eda Chandi Ngoga, ni kaimu mkuu wa chuo chuo cha elimu ya biashara. Ningependa kutoa taarifa kwa umma kwamba tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023 kuanzia saa 1:30 kutakuwa na uzinduzi wa majengo na pia na uzinduzi wa kampasi yetu ya Mbeya chuo cha elimu ya biashara. Na uzinduzi huu utazinduliwa rasmi na Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango, na ningependa kukaribisha umma wote, wananchi wote wa Mbeya waje kuhudhuria uzinduzi wa haya majengo lakini pia na kampasi yetu ya Mbeya. Tulihamia Mbeya mwaka 2013 na tatu picha tulikuwa tunakaa majengo ya kupanga, lakini sasa hivi tunapenda kushukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha na tumeweza kusogeza huduma zetu za elimu ya biashara kwa mkoa wa Mbeya. Na majengo haya yana thamani ya bilioni 1 milioni 621,093,992. Hivyo tunashukuru na tunakaribisha sana ili mje kwenye uzinduzi Jumatatu kuanzia saa 1:30 asubuhi tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibuni sana.